Pedir a professora uma coffee. Kuna kitu moja, nimekuja kuangalia stima. Nishawahi jiuliza stima kwa nini haitaki kurudi kwa maji, na imetoka kwa maji. Nishawahi jiuliza hiyo swali. Sasa hiyo kitu, huwa ni kama sisi binadamu. Hauwezi tamani urudi vile ulikuwa mdogo. Si ni ukweli? Hakuna mtu anatamani kurudi. Lakini hapa leo na select mtu mmoja. Yaani yule mfano akue kama mtoto. Sasa mimi ndio yaya. Nimelea wewe mtoto kwa mfano, sawa? Tani select. Kwa hivyo huyu mtoto ni mtua. Nakwambia. Akiwa njaa analia sana. Na usifanye mistake kumpatia ujimoto. Kitu yenye unaweza mpatia, mpatie maziwa. Sasa next hapa kuna mwingine amebeba chief. Sasa saa hiyo mtu anageuka hivi akilia akishashiba nyamanzi anafinyia chief macho. Akimaliza chief naye anaanza kupiga nduru. Akilia inabidi utafute senela umpatie. Unaona hapo kachupa kako na mdomo kidogo mwisho. Unampatia na kunywa. Lakini sasa unaangalia anakunywa mingi. Ukitaka asikunywe mingi, unaweka pilipili mbele. Sasa akikunywa inamwasha na anaiacha. Sawa? Nataka kumkaribisha Masai Kaesu. Mpigie makofi anapokuja. Today I want to speak in English. English guests and all your people. I greet you in the name of Jesus. How are you? How are you? Fine. Fine. You're the young boys. Sasa unajua siwezi kufanya na watu wa... Nilikuwa nataka kufanya wawili, nataka ni acti pastor na mwingine. Haya, pastor ameingia. Haya, karibu. Nasikia pastor na washawasha na... Sikika muna weza niombea. Haya, nitaomba. Haya, pastor anakuja. Haya, niombea kabisa. Ai, kamua, nasikia... Oh, inawasha sana. Haya, pastor anakuja. Katika jina la Yesu. Receive the name of Jesus. Sasa pastor, nataka ukule kasi. Uwe mama alichukua kijiko hii, akapeleka kwa watu wa kurenda kama wali. Wakaanua wa bisuri. Wakapatia pastor gidei. Pastor kula, kwa sababu alikuwa na tamaa kuweka mdomo, alikatwa hivi.
yote. Nakuwa kwa mandeke. Wacha kulingana na time ni mbaya, wacha mwingine akuje tutaongea. Namuita kijana fupi round. How are you, Neil? Mko poa? Sikiza sauti, sikiza sauti zenu. Mko poa? Mko poa? Yes. Yama je, mko poa? Unaona mwezi enda mbinguni. Sasa jeni sana.